Hello, karibu katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Binti Rehema. Nakuletea ni Mr. Kingvam. Ungana nami mwanzo mwisho. Mwandishi Lisa Mwala. Binti Rehema anayo mengi kutuelekeza na kutufunza. Iko hivi. Kwa jina naitwa Rehema, ni mzaliwa wa Tanga, Muheza. Mimi nikiwa mtoto wa mwisho kati ya watoto watatu, wote wasichana. Dada yangu wa kwanza anaitwa Helena na wa pili anaitwa Juri. Mama na baba walitulea vizuri, pia tulisomeshwa wote, lakini dada yangu Helena alimaliza darasa la 7, hakufaulu. Hivyo kutokana na hali ya wazazi kuwa na uwezo mdogo, alibaki nyumbani kusaidia shughuli za mama na baba za kuuza samaki. Kumbuka tu, hii ni Vam TV Online. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, tuwe pamoja. Dadangu Juri naye alibahatika kufaulu, lakini kidato cha pili alifeli kuingia kidato cha 3 na kurudi nyumbani pia kusaidia wazazi. Mie nikabahatika kufika kidato cha 4. Mie nilikuwa kipenzi cha baba kiasi kufanya dada zangu wasinipende, kwani waliamini napendelewa sana na baba yangu. Ni kweli, kila nilichokuwa nahitaji kwa baba nilipata. Nilipomaliza kidato cha 4, matokeo hayakuwa mazuri, kwani nilipata division 4. Sikuweza endelea na masomo. Maisha yangu ya kimasomo yakaishia hapo. Kutokana na kudekezwa sana na baba, akitaka nisijishughulishe na biashara yoyote, maana alitaka nisome tu. Hivyo nikawa sijui chochote kuhusu biashara, lakini kazi za ndani nilikuwa na ziweza hodari sana. Kupika nilijua vizuri. Nikawa mimi ni mtu wa kushinda nyumbani kufanya kazi za ndani. Wakati baba akienda fata samaki, mama anaziandaa. Wakati huo nakwenda stand kuuza na dada Juri, maana dada Helena alipata kazi katika duka la mtu, akawa analipwa. Basi siku moja nikatoka sokoni, nikakutana na mkaka fulani niliyesoma naye shule ya msingi. Alipomaliza akaenda Dar es Salaam kusoma. Sasa alirudi likizo, amekuja. Ni mkaka mkubwa, yupo kidato cha 5. Mwenzangu anaitwa Hemedi. Tukaongea na Hemedi pale, tukacheka tukikumbushiana mambo ya zamani. Hemedi akasema atanitafuta jioni. Basi mie nikafurahi, maana alikuwa handsome yule, mdigo yule, na pia nilikuwa na ndoto za kuolewa na mtu wa mjini. Mie basi nikafanya kazi zangu haraka. Jioni huyo kwa Hemedi hakunitafuta hata, wala nilikuwa najua nakoishi, hivyo nikajipeleka mwenyewe. Tukaongea mengi, kisha akaniambia nia yake na madhumuni yake. Ananipenda, ikiwezekana akimaliza chuo aje kunioa. Akimaliza chuo nikakubali. Mida ya kigiza akanirudisha nyumbani. Hapo sikuwa nimewahi kufanya mapenzi. Baada ya wiki, Hemedi aliniambia niende ghetto kwa rafiki yake. Niliogopa, nikamwambia rafiki yangu Salma. Akaniambia Hemedi ni mzuri, kila mdada kijijini anamtaka. Sasa wewe linga
achukuliwe. Nikaona acha niende. Nikaenda. Akanibembeleza sana, tukafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Hemedi alifurahi sana kujilia mzigo. Akanikumbatia na kuniahidi kunioa. Akimaliza tu shule. Basi vile nilienda mchana, nikachelewa kurudi nyumbani. Ikafika mida ya 2 kasoro ndipo nafika nyumbani. Kwa bahati nzuri wote walikuwa hawajafika. Nikawasha jiko la kuni fasta. Nikapika, kina baba wanafika, chakula tayari. Mie nimelala uchovu wa kazi ya kudinywa. Wow. Baba akaniita. Nikaenda, akasema, vipi mwenzetu, mbona leo mapema umelala? Nikamwambia naumwa kichwa. Baba akasema pole mwanangu. Akamwambia Juri, mchukulie panado mdogo wako, mpe. Basi Dajuri huku amenuna akaenda kuchukua panado. Akanipa. Baba akamuuliza, atameza mate hizo dawa? Hebu mletee maji huko. Dada Juri akaenda huko kanuna, akareta nikanywa. Baba akasema kalale mwanangu. Basi nikaenda kulala. Hapo sasa nimeanza rasmi michezo ya kutiana. Ikawa ni kila siku Hemedi ananitafuta, tunaenda kupeana geto. Siku ingine porini na kunyandua na haswa. Tulipendana mno. Basi kama mjuavo, kijijini habari zikasambaa kuwa natoka na Hemedi. Sisi kawafikia dada zangu. Siku moja nikaitwa kikao, nikaulizwa na dada zangu, eti wewe unatembea na Hemedi? Nikasema Hemedi yupi? Dada Juli akasema unajitia humjui, yule mtoto wa mzee Rashidi, si ndio? Nikasema hapana, mimi sitembei naye. Dada Helena akasema we endelea, tutamwambia baba yako. Mie nikawasonya moyoni. Hapo ndo kwanza sisikii. Kesho yake huyo kiguu na njia kwa Hemedi wangu kupeana vya kikubwa hadi nikachelewa kurudi. Nikakuta Dajuri alisharudi anapika. Alivyoniona akasema wewe ulikuwa wapi? Mie tena hapo nililazwa kichakani, nimechafuka mgongoni na kisogoni. Sijajua maana nilijikunguta, kumbe hayajaisha majani na vumbi. Nikamwambia nilikuwa kwa Salma. Dada akasema Salma kaja mara 2 hapa kukuulizia. Mbona na hayo majani na vumbi vipi? Mbona kama ulilazwa vichakani wewe? Mie kimya. Akasema niambie, mimi dada yako, tumefatana, siwezi toa siri yako mdogo wangu. Basi mie mapenzi yalivyonilevya, mie nikaregea, nikampa mchapo wote wa Hemedi. Na pia Hemedi alikuwa mtu wa kunipa zawadi mbalimbali, japo sio kubwa sana, hela ndogo ndogo, maana kwao zipo. Nikamsimulia kila kitu. Basi akaniambia kaoge kwanza, uje unisimulie vizuri. Mie nikaenda kuoga, nikarudi, tupo jikoni. Akaanza kuuliza. Nilivyoanza naye nikamsimulia, akauliza dudu lake lipoje. Nikajieleza kuwa Hemedi ana mdudu mrefu. Akasema anapenda staili gani? Nikamwambia yani kila kitu. Na nikasema mimi huwa ananiumiza staili hivyo nararaga chini, yeye juu.
Basi dada Juri akacheka sana, akasema basi siri yetu mimi na yeye. Tukamaliza kupika, wazazi na dada Helena wakaja. Tukala. Usiku mie nilikuwa nalala na dada Juri. Alinioji sana mambo kuhusu Hemedi, anapenda nini na nini. Basi nikajieleza sana kwa raha zangu, nikamwambia juu ya yote. Zikapita siku kadha, dada Juri akaja na story eti mdogo wangu Hemedi anakudanganya, ni malaya sana, kumbe anatembea na wadada kibao. Akataja na majina. Mie sikuamini, lakini akasisitiza, mimi dada yako siwezi kukuambia uongo, nakupenda mdogo wangu mie. Haya, nikaamini. Kesho yake nikamfata Hemedi kwa matashititi, nikamchamba, lakini akanibembeleza, nikaishia kumpa utamu tu. Niliporudi nikaenda msimulia dada Juri, akasema muongo tena, anatembea hadi na rafiki yako Salma. Mie nikasema sio kweli. Akasema tulia tuchunguze, usimwambie kitu Salma, ila siku nitakustua. Nikasema sawa. Basi kuna siku niko nafua nyumbani, dada akaja mbio akasema twende huku haraka. Mie nauliza wapi? Akasema wewe twende. Kufika mahali kuna kichaka, na muona Hemedi amesimama na Salma wanaongea. Salma amecheka, mara Hemedi akatoa bahasha kampa Salma, akatoa na hela kampa Salma, huku wanaongea. Muda huo kweli hapo niko mbali sisikii. Sasa mara Hemedi anamnong'oneza Salma, uzalendo ukanishinda. Nikamwambia, nikakimbia, nikaenda hadi pale, nikakamata Salma na kuanza kumpiga, huku natoa matusi, malaya wewe, unanizunguka, hujui huyo ni shemeji yako. Hemedi akasema we vipi? Mimi nilikuwa na mtuma aje kwako huyo. Mimi nikasema uongo, mnanizunguka, acha nimkomeshe malaya wako. Hapo na dunda Salma. Hemedi akaachanisha, anajieleza. Nikamwambia kuanzia leo sikutaki. Nikaondoka zangu, sikutaka kusikia kitu chochote. Dada yangu akasema vizuri, ila yeye hakusogea eneo la tukio. Hemedi alifululiza nyumbani wiki kunieleza mimi namtimua. Nikamsimulia dada Juri, akasema kesho mie nipo, akija niache hiyo kazi. Kweli kesho yake Hemedi akaja, dada Juri akaenda kuongea naye, wakaongea sijui aliongea nini, ila sikujua ameongea nini. Nikaona tu Hemedi kaondoka. Nikamuuliza dada, akasema alikuwa anataka kukuomba msamaha. Nikamwambia amekufanyia vibaya kutoka na rafiki yako. Akasema amesema Salma amelala naye mara 4 tu. Mimi nikazidi kukasirika. Basi toka siku ile ameongea na dada Juri. Hemedi hakuwahi kuja tena nyumbani kunitafuta. Vile nilikuwa nampenda, nikajiuliza kwa nini hajaja. Nikawaza nimfuate anapoishi ama anaposhindaga. Nikamkuta alivyoniona, akaanza kuondoka. Nikamuita, akasema achana na mimi wewe. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi siwezi tembea na mwanamke maraya kama wewe, yani unajifanya unanipenda,
kumbe unatembea na wababa watu wazima. Usije niua bure, mimi bado mdogo, hebu niache. Alikuwa serious sana. Mie nikaondoka huku na Ria hadi nyumbani. Nikamsimulia dada, akasema kesho usiku toroka, nenda geto kwake, kaongee naye. Mie haya, nitaenda kesho yake. Mida ya saa 4 wazazi wameingia kulala pamoja. Nikatoka huyo hadi kwa kina Hemedi. Nikagonga. Vile hakujua ni nani, akafungua, akatoka nje. Nikamuuliza, kwa nini ulinitamkia maneno yale mabaya? Akawa haniambii zaidi ya kusema hanitaki, kapata mwanamke mkubwa anayejitambua, sio anayetukana na kupigana na watu hovyo. Nikaomba msamaha. Wapi? Akasema naomba uende kwenu, mpenzi wangu asijesikia ulikuja nikaachwa bure mie. Nikatoka nikamwambia hata anisindikize, akakubali. Ile tumetembea kama hatua 10. Baba yangu huyo hapo yupo na panga na tochi. Akatumurika, akaanza kusema akimwambia Hemedi, kijana, nitakuua wewe. Wewe ndio ulimfelisha huyo, si ndio? Utaozea jela, mwanaharamu wewe, usojua kuheshimu watoto wa watu. Basi Hemedi kusikia hivyo akatoka mbio. Baba akamwambia, nitakukamata kijana, nitakufunza kuheshimu watoto wa mwanaume mwenzio. Mimi sasa natetemeka, nimesimama, miguu haina nguvu. Baba alinipa mtama, nikaanguka chini chari, akanipiga vibao vya kutoka huku. Anasema, ole wako upige kelele na kuua mwanaharamu wewe. Sikuamini kama ni baba yangu huyo jamani, anayenipenda. Akaniambia, nyanyuka twende nyumbani, malaya wewe. Akatoa kamba mfukoni kwake, akanifunga kamba mikononi kama mhalifu, alafu anaivuta kamba. Ilikuwa ndefu hapo, nalia hatari hao hadi nyumbani. Akaniingiza sebuleni. Alinipa kichapo, kitu ambacho sikuwahi kupigwa hata kibao na baba. Siku hiyo nilipigwa na mkanda, nikaiva. Na Asha sema hakuna mtu wa kusogea. Nililia kuomba msamaha baba. Akasema, ulianza lini ushenzi huu? Huku ananipiga, amekupa nini yule Mwanahizaya? Nikasema saa, magauni na sandals. Akasema karete haraka. Basi nikakimbia chumbani, nikaleta, nikapigwa tena. Afu akavichukua, akaenda vitia kiberiti. Akasema, nilipoteza hela zangu kwa ajili ya wewe maraya. Unatiwa ovyo mbwa wewe. Mnajua watu wa Tanga matusi kawaida nadhani. Huku napigwa mateke mangumi, hapo damu zinanitoka. Kumbuka hii ni Vam TV, na ni subscribe, usisite kulike. Kwa kufanya hivyo tutakuwa pamoja, na kwa udhamini wako wa kulike na kutoa maoni utanifanya nijitahidi kuleta simulizi kwa wakati sahihi. Basi mdomoni damu ilikuwa inatoka, maana ngumi ilipita. Naomba baba nisamee, sirudi. Baba ameniacha tayari, mimi nilienda mbembeleza, aliniacha. Mbona baba? Maana sikutaka Hemedi atafutwe. Bado nampenda baba, atamuua. Baba akasema, una uhakika? Nikasema ndio. Baba aliniacha kweli, mimi ndio nilimfuata pale. Baba akasema, mshenzi wewe.
mwana Mamina, wewe hapo alikuwa akanipiga mkanda huku akasema, kwa hiyo ulikuwa unalilia akurudie, si ndio? Unawasha wewe, si ndio? Akanipiga hapo, mwili mzima unaumia, hatari sana. Nasema nakufa, mama nisaidie, da Helena nisaidie, jamani, baba ananiua, we da Juri, nakufa. Lakini dada zangu wote walikuwa hapo kimya. Mama yeye alifungiwa kwenye nje ya chumba kwa kweli, lakini uchungu. Alibonda mlango, alitoka na mlango, akaja akanikinga, akasema, umempiga vya kutosha baba Rehema, inatosha, utamuua mtoto wangu, utapata faida gani? Baba akasema, wewe ndio unamfundisha umalaya, si ndio? Unamtetea mshenzi mwanaharamu huyu, usiku anaacha kulala, anahangaika kwa wanaume, ndio tumemlea hivyo. Mama akasema, amekoma mtoto, hatorudia mbona. Amesema, baba Rehema, msamehe mtoto, utamuoa. Baba akasema, nipishe. Nipishe mwanamke, nitakupiga na wewe. Mama akasema, nipige mimi basi, nipige baba Rehema, inatosha tafadhali. Baba akamwangalia mama, akatupa mkanda, akasema, kuanzia leo sitatoa huduma yoyote kwa Rehema. Yesi anajua wanaume, ajitafutie kila kitu chake. Wenzio anajibidisha yeye kazi, wanaume ananiaibisha mimi mtaani. Afu akaingia chumbani, mama akanichukua huku analia, akanifuta, akawasha jiko la kuni, akachemsha maji, akanikanda bila kusema lolote, maana nimevimba na kuwa mwekundu. Akanipa panado, akanipeleka chumbani, nikajilaza. Dajuri hapo yupo kimya. Nikawaza, ina maana dada zangu hawajasikia kipigo chote kile, kwani hawakutaka hata kunisaidia? Na baba alijuaje nimeenda kwa kina Hemedi? Maana alikuwa anakuja njia hiyo hiyo, akatukuta. Mambo haya. Tunaendelea. Nikalala kwa shida sana, maumivu makali mno ya kichapo. Siku inayofuata baba na kina dada wakawahi kwenye mihangaiko yao. Mie nikabaki nyumbani na mama akaniuguza. Baada ya wiki nikapona kabisa. Mama akanionya sana, akasema, baba yako atakuua mwanangu, jitunze, kwa nini unahangaika na wanaume? Nikamwambia, mama, nimekuelewa, sawa, sirudi mama. Mama akasema, itabidi na wewe uanze kazi sasa, sio kubaki nyumbani, ndio maana unakuwa na muda mwingi wa kufanya ujinga. Nikasema sawa mama. Mama akasema, nitakupa mtaji huu, mtaji utaurudisha ukipata faida, na hiyo faida utaendesha biashara yako. Nikasema sawa mama. Mama akanipa mtaji, akasema, nunua machungwa uwe unauza stendi kule upate pesa ya matumizi. Nikasema sawa. Rasmi nikaanza kuuza machungwa. Nikafanya hivyo kwa uhodari mkubwa, nikajituma sana, nikawa bize sana, nikatengeneza faida ya pesa ya mama 15,000. Nikarudisha, nikabaki naendesha kwa faida yangu. Hemedi hapo akawa ameondoka kurudi shule, pia kumkimbia baba. Nikauza biashara yangu
nikawa napata faida kiasi kadha naweka. Ikiwa nyingi kidogo nanunua nguo za ndani, mafuta, vitenge hadi magauni ya mtumba na jivaria huku naendelea na biashara. Nikafanya kama miezi mitatu. Hapo nazungusha machungwa kwenye kikapu stendi na majumba kwa watu. Nikanunua kisimu cha tochi. Hapo baba ameanza nipenda kidogo, maana nilikuwa nampa ya bia na mnunulia viatu au mashati ya bei nafuu. Akawa ananipenda tena. Da Helena akapata mchumba, akaolewa. Nikabaki na Da Juri ambaye yeye muda mwingi alikuwa bize na sehemu sana. Mkikaa naye unaona hata hakusikilizi, yeye ni simu tu na dore gumba linaongea. Mimi sasa umbea ulinibana sana, kutaka kujua dada yangu anawasiliana na nani kila muda. Nikaamua kuanza kuchunguza. Siku akaenda kuoga, kaacha simu, mie nikachukua. Nikaangalia na kutana na jina My Love H. Nikaanza kusoma text zao. Wanaongelea habari za kutiana tu, yani wana sexti chati nini na inaonyesha hawajawahi kufanya, ila wanaambiana watakavyofanya. Maana inaonyesha huyo kaka hayupo huku. Nilishangaa kumbe Da Juri naye yumo. Mara nikasikia kama anarudi, nikaachana na simu yake. Mie nikaendelea na mambo yangu. Nikawa tu nawaza Hechi ni nani. Kuna kiroho kikaniambia au Hemedi, lakini nikasema haiwezekani bana. Yani dada yangu Juri atoke na Hemedi? No, dada yangu hawezi toka na Hemedi bana. Basi siku zilipita, mie bize na biashara yangu pale stendi. Siku moja nikiwa stendi najiuzia machungwa yangu, nikaona Hemedi anashuka na mizigo. Nikajua likizo hiyo ishafika. Moyo wangu ulipasuka kwa furaha. Natamani, kwani Hemedi kazidi pendeza sana. Mie sikuwahi jihusisha na mapenzi tena na mtu mwingine. Jamani, nikaweka sinia la machungwa chini. Nikamkimbilia, nikamsalimia. Akajibu kwa mkato tu. Alafu akasema, achana na mimi sitaki matatizo na baba wa mtu. Wewe nenda zako. Mimi nikageuka kwa simanzi kubwa iliyojaa katika sura yangu. Nikamwacha. Sikuweza kuendelea kuuza machungwa. Nilikuwa na huzuni sana. Nikarudi nyumbani, nikamkuta Da Juri ana furaha, anaonesha furaha iliyo kubwa sana. Pia ananyosha nguo kwa pasi ya mkaa, maana kwetu umeme haukuwepo. Basi nikamwambia mwenzangu, mbona una raha sana? Akasema basi tu, kwani siruhusiwi kuwa na raha? Nikasema unaruhusiwa, ila sijawahi kukuona hivyo. Akasema unanichunguza sana Nikasema hapana dada. Akasema leo naenda kwa mama mdogo, nitalala huko, nimemisi sana. Nikamwambia umemuaga baba na mama? Akasema unafikiri mimi ni kama wewe? Mimi naaga sitoloki. Ngoja nikaoge zangu niwahi. Basi akaenda kuoga, akaja, akavaa, akaniuliza, wewe vipi? Kwanza mbona mapema umerudi? Nikamwambia siku poa tu, nimemwona Hemedi kaja. Da Juri akashtuka, akasema amekwambia nini? Nikasema amenichunia tu. Da Juri akasema achana naye, atakuwa amepata mwanamke anayempenda zaidi kuliko wewe, mwache tu na maisha yake. Nikasema sawa. Akaondoka zake, mie nikajililia zangu. Kiukweli nilitusika sana na penzi la Hemedi jamani.
Aliniumiza sana. Baada ya siku 2 Dajuli akarudi akiwa na mavitu kibao, manguo, maviatu, pia simu ingine, smartphone tena, maana alikuwa na tochi. Akanionyesha, akasema mpenzi wake amempa eti. Nikasema hongera, umlete nimsalimie huyo shem. Akasema unatamani kumjua eh? Nikamwambia ndio. Akasema utamjua tu, wewe tulia. Mimi nikasema sawa. Siku zikapita, Dajuri yupo busy na mpenzi wake tusomjua. Ananiambia yani mpenzi wangu anajua mapenzi, ana mjegeje mtamu, acha yani yule simwachi hata iweje. Nikasema hongera, vizuri. Huko najiuliza kijijini pale ni nani mgeni kaja anaweza kuwa mpenzi wa dada, au nani huyo? Sikupata jibu. Siku moja nikiwa biashara akapita Salma. Kumbuka nilikuwa sijaonana naye muda na nilimfanyia fujo kisa Hemedi. Nikajishusha nikamwambia Salma. Akageuka akaniangalia, afu akaendelea kwenda. Nikamkimbilia nikamuita, yeye anaenda. Mimi nikamwomba msamaha sana na kuomba tuanze upya. Salma akasema mimi nilikuwa natumwa kwako, lakini ukasema ni mimi natoka na bwanako, hivyo niache bana, sitaki urafiki wa mashaka mimi. Mimi nikaomba sana msamaha, nikajieleza hadi machozi, maana sikuwa na rafiki mwingine zaidi ya Salma. Salma akasema mimi siwezi tembea na mwanaume uliowahi kutembea naye, wewe rafiki yangu, hata iweje. Ndio maana niliamua, niliumia sana. Akasema haya, nimesamehe. Rehema anasema nikafurahi, tukaongea, akanisaidia kuuza machungwa, tukarudi nyumbani wote. Kesho yake akaja tena Salma akasema huendi uza machungwa leo? Nikasema hapana. Akasema unajua Hemedi amerudi? Nikamwambia ndio. Akasema umewahi kukutana naye? Nikamwambia hapana. Akasema anasikia ana mpenzi mwingine, ila nimeshangaa sana. Nilitajiwa, sijaamini. Mimi nikasema kweli ana mpenzi? Ina maana mimi hanitaki tena? Ni nani huyo mwanamke? Salma akasema ni mdada mmoja, ni mkubwa, umri yupo kama dada yako Juri. Nikasema inawezekana, maana alisema akapata mtu mzima anajielewa. Salma akasema mtu mzima hovyo tu. Tukacheka, lakini moyoni niliumia. Siku hiyo nilikuwa nina kazi ya kufua, nikafua nguo zangu na za mama na baba pia, huku Salma ananipa umbea wa hapa na pale. Siku ikaisha hivyo. Kesho yake mapema kuuza machungwa yangu, nikiwa huko stendi, alishuka kaka mmoja kwenye basi mida ya saa 11 hivi. Nikamuuzia machungwa, akasema nimetoka safari na nimemisi machungwa ya nyumbani, maana sijaja siku nyingi. Ni mkaka mtu mzima, umri kama miaka 38 hivi. Nikasema karibu. Akasema naweza kaa wapi ili niweze kula kwa kutulia. Nikamuonesha sehemu, akabeba begi lake, akasema njoo nimenyee. Nikaenda nikammenyea, maana nilikuwa nauza mauri 500. Akasema nimenyee ya buku, nikammenyea, nikamwekea katika gazeti, akaendelea kula. Nikamwambia mimi naendelea kuzungusha. Kaka akasema sawa, chukua hela. Akanipa noti 10,000. Nikamwambia hapa nina 5,000 tu, ngojea nikutafutie chenji. Akasema hapana, acha tu vile nimefika
nitakuwa nakula kila siku nakuja kula machungwa yako hadi hiyo hela iishe. Si unauzia hapa hapa? Nikamwambia ndio. Akasema mimi naenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Basi yule kaka kaondoka zake. Kesho yake akaja mitaa ya stendi. Akanikuta nikammenyea machungwa ya buku tena kama ilivyo kawaida yake. Lakini baada ya kula akanipa 5,000. Nikamwambia nina chenji yako. Akasema usijali mrembo, kuwa na amani tu. Yule kaka akawa anakuja karibu wiki nzima akinunua machungwa ananiachia hela. Basi nikamsimulia Salma, naye akasema ashakupenda huyo, usilaze damu lei, na wewe endelea na maisha yako. Yule kaka akaniita mahari, nikaenda. Akajitambulisha kwa jina la Mudi. Akaniambia ananipenda na lengo lake anioe. Mimi nikamwambia unatakaje? Unioe wakati hunifahamu? Jamani, wala. Akasema nimekuchunguza, najua wazazi wako pia, nimewaambia kwetu wamekubali, maana sie tupo mtaa mmoja, mimi ni mtoto wa mzee Hamidu. Akasema sikujua mzee Hamidu ana mtoto mkubwa. Akasema mie wa kwanza. Nikamwambia hujaoa kwani mpaka sasa, au unataka mke wa pili? Akasema sijaoa, siwezi kuwa na wake wawili. Yani kuamiliki wanawake wawili, sijaoa. Nikamwambia unaishi wapi? Akasema nafanya kazi Mbeya. Mimi basi nikasema nipe muda nifikirie pia nijiridhishe. Akasema sawa. Kiukweli sikumpenda hata kidogo. Akakubali. Nikaondoka na kwenda kwa shoga angu Salma. Nikamsimulia Salma. Akasema Mbeya kuzuri dia, kubali uondoke huko umpishe Hemedi na ujinga wake shoga angu. Nikamwambia lakini mimi sijampenda, afu mkubwa sana na mnene na ana kitambi, na mimi bado moyo wangu upo kwa Hemedi. Kuna wanawake hawapenda wenye vitambi, lakini cha ajabu kuna wanawake wanaopenda vitambi, yani wanasema this is my life husband. Nikimshika tumbo lake inakuwa unyama. Basi Salma akaniambia Hemedi mchafu sana yule, hebu achana naye. Kuna kitu Salma anajua lakini anamficha. Anamficha huyu Rehema, kwa sababu anasema Hemedi ni mchafu. Manake anajua kitu gani kipo mbele, ni wewe kuendelea kuwa nami mwanzo mwisho, hata kufai kidogo. Nikamwambia kwa nini? Akasema basi tu kwa mambo anayofanya sio mtu yule. Mie nikawaza nikasema sawa, lakini roho yangu haikunipa jibu. Na jioni nikaoga zangu vizuri, tena nikavaa gauni langu zuri, nimependeza. Nikaenda kwa Hemedi. Ilikuwa mida ya saa 1. Nilijiwazia nikafika niongee naye, nimwambie nampenda, tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Nikajiwazia mengi mazuri na vile atakavyonipa raha. Nikatoka huyo hadi kwa Hemedi. Nikafika nikakuta mlango wake umeegeshwa tu nje. Kuna viatu vyake, nikajua yes yupo ndani huyo. Nikasukuma mlango, maana ilikuwa ni ghetto. Nikaingia ndani. Nilichokiona sikuamini macho yangu. Nikajikuta nimeishiwa nguvu. Nikakaa chini, yani dada yangu wa damu kabisa, ninayefuatana naye kabisa, aliye niachia ziwa. Jamani, Dajuri yupo uchi na Hemedi anafanya yao. Jamani, Rehema anahuzunika vibaya. Dada wa damu
anafanya hayo. Nasema sikuamini nilichokiona, ndo hivyo. Nilishiwa nguvu, hata mdomo kufungua nilishindwa. Ile kuamka imewekwa gundi mdomo. Dajuli aliniangalia kwa dharau, alafu akasema, umefuata nini hapa wewe, si uliachwa wewe? Hemedi akamsukumia pembeni Dajuli, akachukua mswali wake akavaa, akaja ninyanyua nilipokaa. Nikamnyoshea mkono kwa ishara aniache. Yaani niliona kama mkuki umechoma moyo, jinsi maumivu niliyokuwa nayapata. Nikakumbuka maneno yake ya kuuliza kuhusu Hemedi, kuniambia nimwache siku ya mwisho. Hemedi ameacha nifata, aliongea na yeye Dajuli. Nikakumbuka baba kunipiga na kujua nilipo wakati nilimuaga yeye. Nilipata majibu, yeye ndiye alinisemea kwa baba ili tu nimwache Hemedi. Nikakumbuka alivyosema jina my love H. Nikajua kumbe ni yeye alihusika katika kuachana kwangu mimi na Hemedi. Dajuli aliendelea kunitukana akasema, hivi wewe nyau hujui kukataliwa? Wewe kazi kuganda mwanaume, hakutaki malaya wewe, unang'ang'ania. Una wanaume hadi wa baba, lakini hukomi tu Maneno alionipaga Hemedi, nikajua kumbe yeye ndiye alimwambia Hemedi natoka na wababa. Sikujibu kitu, nikajikusanya bila kusema chochote. Nikamtazama Hemedi huku machozi yakinitoka. Nikamwambia asante Hemedi, nikatoka nje. Hemedi akawa ananifuata. Dajuli anaita, we Hemedi, hebu rudi Hemedi. Akamwambia, yani wewe una roho gani wewe? Juli humuoni huyu hali yake? Hebu niache bwana, mimi sina habari, naondoka tu. Kumbe aliendelea kunifuata. Sikuwa na habari kama ananifuata nyuma. Nililia njia nzima, nikafika mahala, nikakaa chini, nikalia kwa nguvu sana. Nikalia mno, nikahisi mtu anakuja, sikujua ni Hemedi. Nikageuka kuangalia ni yeye. Nikanyanyuka, nikafuta machozi. Akanikimbilia, akasema, nisamee Rehema, mpenzi wangu, dada yako ni shetani. Lei, nimeumia sana kwa nilivyokuumiza. Mimi sikumjibu kitu. Nikaendelea kwenda, nikaona nisiende nyumbani. Nikaenda kina Salma, huku Hemedi ananifuata tu. Nikagonga, Salma katoka, akasema, Lei, vipi? Mbona usiku? Sikujibu, nikakaa tu chini. Mama Salma akauliza, kuna nini huko? Mbona hamuingii ndani? Salma akasema, mama, namsindikiza Lei, ametumwa na mama yake. Maana mama Salma akasema, huyo Lei haingii kusalimia jamani? Salma akasema, ametumwa hivyo haingii. Basi akaninyanyua, akanishikilia. Tukatembea hadi mbali kidogo na nyumba yao. Hapo siongei, nalia tu. Salma akauliza, mie? Kilio tu. Kwa mbali akaona mtu, akaita, we nani? Hemedi akasema, ni mimi Hemedi. Salma akasema, umefuata nini hapa wewe malaya wewe? Mimi nikasema, Salma, ulikuwa unajua kuhusu Hemedi na dada Juli? Salma akashtuka, akasita. Nikauliza tena, akasema, ndio nilisikia, nilikuwa nashindwa kukuambia.
nisamehe. Nikasema nimewakuta wanafanya mapenzi. Sijaamini dada yangu toka nitoke aliyeniachia ziwa. Mimi na mpenzi ambaye mimi nilimpenda sana. Kama haitoshi yeye Dajuri ndiye aliniambia kuhusu wewe na Hemedi. Pia kuwa Hemedi malaya, na pia akaenda mwambia Hemedi mimi ni malaya, natembea na wababa. Salma, unajua sijawahi kuwa na mwanaume zaidi ya Hemedi. Mimi dada yangu alipanga kila kitu, kumbe anitoe kabisa kwenye reli. Kweli mimi mjinga sana. Salma, Hemedi akasema usiseme hivyo. Baby, Salma akamwambia naomba utoke. Hemedi, nilikuonya wewe hukusikia. Leo unamwona Lei wa maana, yaani utembee na mtu wa dada yake kweli? Sio laana hiyo. Unaleta kwenye familia za watu. Naomba utoke, la sivyo nitaita mwizi. Basi Hemedi akasema Lei nakupenda. Nisamehe sana. Salma akasema fanya uende babu. We. Nenda. Akaondoka. Mie nikalia sana. Mida ya saa 3 usiku nikarudi nyumbani. Nakuta baba yupo na fimbo mlangoni. Nilipofika akaanza kunipiga hata bila kuniuliza. Akasema umeanza tena wewe, nasikia dada yako kakukuta kwa yule mwanaume. Hivi una tabia gani wewe? Mimi sikuweza kujibu wala sikulia, maana tayari nilikuwa na kidonda kibichi moyoni. Hamwezi amini, sikusikia hata maumivu ya fimbo za baba. Alinipiga mimi kimya tu kama anapiga gogo. Mawazo hayapo hapo. Baba ananichapa mwili mzima, mimi kimya tu. Akasema umekubuhu hata msamaha huombi, malaya wewe. Mimi kimya najiwazia moyoni, Hemedi, kwa nini unaniumiza hivi? Acha nipigwe. Na hapo nikajua maumivu ya mapenzi ni makali sana. Mama akaja nigombeleza kwa baba. Anamsukuma, ananipiga tu. Dajuli anasema amezidi. Mwanaume hamtaki, anang'ang'ania. Si unaona alifukuzwa akaacha viatu. Nikakumbuka nilivyoingia nilivua viatu, nilivyotoka sikukumbuka viatu. Baba alinipiga sana, lakini kama alikuwa anapiga jiwe. Sikutikisika wala kutoa sauti. Nilivyoona baba anaongea sana na kunipiga, nikamshika baba mkono. Nikamwambia baba yangu, chukua kisu unichome nife, maana kwa maumivu ninayowasikia moyoni hata fimbo usisikii. Baba, bora uniue ili huu moyo uache kuuma hivi niumiavyo. Baba yangu, nakuomba niue, nimechoka. Baba aliishiwa nguvu, akaachia fimbo, akaniangalia, akaingia chumbani. Mama akaja akaniuliza, una nini mwanangu? Nikamwambia mama, natamani kufa, kuishi kumenichosha. Sijaamini ndugu yangu wa damu anaweza nifanyia kitendo alichonifanyia Dajuri. Mama akasema amefanya nini? Juli kusikia hivyo akadaki, akaanza kunitukana. Umalaya ufanye wewe, uje unisingizie mimi? Wewe mtoto umeshindikana. Mama akamwambia kelele, muache mwanangu aongee. Mama akanipeleka chumbani napolala na Juli. Nikakataa kulala, nikasema bora nilale nje kuliko kulala chumba kimoja na Juli. Mama akasema basi kalale chumba cha dada yako Helena. Nikasema sawa, nikaenda nikajilaza, lakini sikupata usingizi. Kesho yake nikaamka na homa kali, natetemeka mwili wote unauma. Nikauguzwa, ikapita wiki nikapona. Mama alikuwa anauliza nini kimekupata? Sikuweza ongea, nilijua siwezi aminika, maana mimi ni malaya wanasema.
Siku moja familia ya Mudi walituma Mudi Kitambi huyo. Walituma washenga kuja kuleta posa bila mimi kukubaliana na Mudi. Baba akaniita wakati mshenga ameondoka. Akauliza kama namfahamu. Nikasema namfahamu, lakini siwezi olewa naye kwa sababu simpendi. Baba akasema mpumbavu wewe, utaolewa tu, maana unanitia aibu hapa kijijini na tabia zako, bora uolewe na mtoto wa mzee Hamidu, uende ukaishi mbali huko na familia yako. Umesikia? Nisikie. Kubisha sitaki. Sikuwa na namna. Baba alirudisha majibu, mimi nikawa sina jinsi. Baada ya siku kadha wakaja kuleta mahari. Walitoa kama milioni 2 hivi kama kina baba walivyotaka. Wakapanga harusi na baba akasema vile hatusari, sie utabadili dini, mfuate mmeo. Nikawekwa ndani hapo. Mudi amerudi kazini, atakuja siku za harusi. Nikawekwa ndani, naogeshwa na mazagazaga, nafundwa na kina bibi. Na shangazi zangu nafundishwa kukata mauno na kuishi na mme. Mambo ya kauli na kila kitu. Mwezi ukapita. Ushafundishwa na mashangazi kukata mauno au bado? Rudi ukafunzwe bana. Nimependeza ila moyoni huyo bwana harusi hayupo. Siku moja kabla ya send-off, Salma alikuja na mtu amevaa ninja hapo. Nishacholeshwa. Akasema kuna mtu anataka nionane, vile nilikuwa sitoki nje. Akamfunua kumcheki ni Hemedi. Anasema ananipenda sana, tutoroke. Mimi nikakataa kata. Nikamwambia naolewa na mume nampenda, usinichanganye. Kumbe wala hayupo moyoni. Basi akajitia kulia, mimi nikamkatalia, akaondoka. Salma akasema lakini Mudi hampendi, sasa itakuwaje? Nikamwambia nitajifunza kumpenda tu, acha niolewe. Kesho yake nikafanyiwa sendofu, nikapewa vitu vingi. Siku iliyofuata Mudi akaja nyumbani kunioa, nikaolewa. Harusi ilifana, watu walikunywa na kula. Dajuli alifurahi sana, maana alijua Hemedi yupo huru. Basi baada ya harusi tukaenda hoteli Mheza mjini. Kufika kule mimi nikaanza kubridi, kwa hiyo tukalala tu bila kufanya mapenzi na mme. Siku 2 tukaenda nyumbani kuweka vitu sawa na kusema tusafirishiwe kwa gari la mizigo. Nikaenda kuaga nyumbani. Baba alifurahi sana, akasema nimletee heshima ya nyumbani. Mama alilia naenda Mbeya mbali, lakini Juri sikumwaga wala, maana nilikuwa siongei naye. Baba akatusema basi kuepusha shari. Nikamwaga uongo huyo, nikaondoka zangu na mme hao hadi Mbeya. Tulifika usiku kama saa 5 hivi, maana tulipanda gari za Arusha za moja kwa moja kwenda Mbeya. Mme aliishi mitaa ya Soweto. Tukafika nikakuta mme ana chumba kimoja, hana kiti wala nini, zaidi ya kitanda tu na begi la nguo. Sikujali, tukalala, maana bado nilikuwa bridi. Nini kitatokea kati yangu na huyu Mudi bwana harusi? Harusi tumeshafanya, kazi anaonesha ana hela, lakini ana chumba kimoja na kitanda tu. Usikose kipande kinachofuata, kipande cha pili. Kubwa ni wewe kunipa sapoti kwa kulike, kutoa maoni yako. Unaonaje huyu Juri kwa tabia zake?
Lakini ungekuwa wewe ukikuwa labda alisi wewe mwanaume Hemedi, ungefanya nini? Hemedi ni mjinga ama ni nani? Kwa nini akubali kutoka na dada yake na Rehema? Kubwa yote kwa yote, tutapata mengi kuhusu hii simulizi. Kubwa ni sauti ya Mr. Kingvam, tupo tayari kuleta mwanzo mwisho. Jambo kubwa, napenda kuwakaribisha wale wote wenye matangazo. Unaweza kutangaza nasi katika channel ya Vam TV Online ili biashara yako ifike mbali kabisa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetushika mkono katika simulizi na katika vipindi mbalimbali. Karibuni sana wateja, mtangaze biashara zenu. Tunasapotiana mdogo mdogo hivyo. Jambo kubwa, usiache kusubscribe. Ukipenda mwambie hata rafiki yako asubscribe channel ya Vam TV Online ili aweze kupata simulizi nzuri kabisa kama hii ya binti Rehema. Lakini ni nini kitakachoendelea? Rehema ameshafika Mbeya na mume wake ana chumba kimoja, ana kitanda kimoja, hana kiti, begi lipo hovyo. Lakini inaonekana kwa vile harusi ilivyofanyika, inaonekana mume wake ni kama na pesa. Ni kitu gani kitaenda kutokea huko Mbeya, mitaa ya Soweto?